ya wasingesho. Na mtazamaji, Rais William Ruto ameahidi kuimarishwa kwa usalama wa wavuvi katika ziwa Victoria. Naam, na kwenye ziara yake ya siku tano maeneo ya magharibi, Rais Ruto amezindua miradi ya uvuvi huku akiahidi kutimiza aliyosema kwenye manifesto yake na kukuza uchumi wa bahari na maziwa. Emily Chebet na taarifa hiyo. Ziara ya siku tano ya Rais William Ruto katika eneo la magharibi mwa Kenya ilianzia kaunti za Kakamega na Busia. Rais Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine wakizuru eneo la Port Victoria, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, katika hafla ya kuzindua mtambo wa kuhifadhi samaki ya Muluhoba. Ni hapo ambapo aliwarai wakaazi kuzingatia siasa za maendeleo badala ya siasa ambazo hazina manufaa kwao, akisema anatimiza aliyoahidi kwenye manifesto yake. Tukaketi pale kabla ya uchaguzi na tukauliza watu wa Busia. Watu wa Busia, tunataka tujue ile economic activity mungependa serikali yenu ya future ipange ni gani. Na hawa wangwana wakatueleza haya mambo. And I am very proud today. Rais Ruto amewahakikishia wavuvi katika ziwa Victoria kuwa serikali yake itahakikisha usalama wao ziwani. Hii ni kutokana na malalamishi ya mara kwa mara kutoka kwa wavuvi hao kuwa wanasumbuliwa na maafisa wa polisi kutoka nchi jirani ya Uganda. Na Rais Museveni amekubali ya kwamba tutashirikisha walinda wa usalama wa Kenya na walinda wa usalama wa Uganda, ndio tuondoe ile changamoto iko hapa katikati. Na tumekubaliana anajenga hapa, tunaweka milioni 80 ya kujenga a special coast guard facility. Na pia tutaongeza ile security boats ambazo askari wetu watatumia. We planned with His Excellency the President in the Busia County Economic Forum. There are not accidents. Now people might be thinking these things are happening accidentally. I am happy because I work with a man of his word. He says what he means. He means what he says. Ruto amewataka viongozi wote waliochaguliwa kuweka kando tofauti zao na kufanyia kazi wananchi. Bolea tutaandikisha tena wakulima. Tumekuwa na county commissioners jana na nimewaomba kwa heshima wale wametoka area za Azimio waende waambie wakulima wawachane na magavana na MP waandikishe, wajiandikishe kuchukua bolea ya 2500. Kwa sababu ya maandamano, kuna wafanyabiashara jirani zetu walienda mahakamani kwa sababu biashara zao wakati wanapisha magari na nini ziliharibiwa, zikachomwa, wakaenda mahakamani, wameshinda kesi kotini. Deni limerudi kwetu. Rais anatarajiwa kuzindua miradi mingine katika kaunti za Kakamega na Vihiga kwa siku tano ambazo atakuwa kwenye maeneo hayo. Emily Chebet, Nipashe Wikendi. Na mtazamaji, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema